Yesu kuingia mwaka 2022, kibali tulichokipata kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu naifunike nyumba ya baba yako. Damu ya Yesu naifunike maisha yako ili upate uhalali katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wa kupenya ngome za wakuu wa giza, za kupenya ngome za majeshi ya pepo mbaya ambao wamewazuia wengi waliotaka kuvuka wameshindwa kuvuka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila uganga uliofanyizwa juu yako, kila uchawi uliofanyizwa juu yako, kwa damu ya Yesu na uharibu. Uchawi unaohifadhiwa kwenye chupa, ninapasua hizo chupa kwa moto wa damu ya Yesu. Ninapasua vibuyu vinavyohifadhi uchawi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaharibu nguvu za uchawi zilizohifadhiwa kwenye magamba kama ya kobe, magamba kama ya nyoka na vinyonga, kwa damu ya Yesu naharibu. Kwa jina la Yesu litimie neno la Mungu linalosema hakuna uganga wala uchawi utakaofanyika juu ya Yakobo katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja mikataba na maagano ya kipepo na waganga katika mji wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza kwamba mji wako sio mji wa mashetani. Mji wako sio mji wa machifu. Ule mji ni mji wa watu wa Mungu. Ninatangaza, ninasema kuanzia sasa Mbeya ni mji wa watu wa Mungu. Mbeya sio mji wa watu wa mashetani. Mbeya sio watu wanaohusika na mambo ya unajimu. Mbeya sio mji wa machifu. Sikiliza, na ijulikane kaskazini, mashariki, magharibi na kusini. Natangaza katika jina la Yesu Kristo, tangazo hili lifike hata kuzimu. Naam, lidhibitishwe katika mamlaka ya mbinguni kwamba Mbeya ni mji wa watu wa Mungu katika jina la Yesu. Mbeya sio mji wa wapiga nondo katika jina la Yesu, wala Mbeya sio mji wa watu wanaochuna ngozi katika damu ya Yesu. Natangaza, natangaza katika mwaka wa Bwana 22 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nisikilize, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, ninaharibu kila aina ya lana, uganga unaofanyika katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza, kwa jina la Yesu, wakiwatumia watu kufanya matambiko kwenye milima, kufanya matambiko kwenye mapango, kufanya matambiko kwenye miti mikubwa, kufanya matambiko kwenye njia panda, kufanya matambiko kwenye chemichemi za mito, kufanya matambiko kwenye machinjio ya wanyama, kufanya matambiko kwenye stendi za mabasi, kufanya matambiko kama kaburini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu, ninaharibu kila uganga na mizimu na rana zote juu ya mji huu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.